Ofisi wapi? DCI. DCI anaambia uchukue mtu saa 7 usiku. Anaomba hiyo tu inspector usiku kwa kwamba usiku. Na no harassment, no anything. But saa 7 usiku shule itajuaje nyinyi ni DCI? Sasa. Ndio shule. Na identify. Identify usiku wanaume tisa mimi nitoke hapa nyenye DCI usiku saa 8 usiku. Bana. Sanane usiku DCI chuan. DCI gani anafanya sanane usiku? Mimi mnoi tu unajua tu vizuri. Unajua you can confirm with abu. What is your name? Mimi naitwa Kopro Muli. Kopro? Muli. Muli, nani Muli? Dominic Muli. Kopro Dominic, kitambulisho wangu kwa hata ukitaka unaweza kutumia. Naweza tuma mtu akuje angalie. All these are officers. Hakuna bunu hapa mheshimiwa. Hivi ndo mlifanya mnabeba watu bwana wewe. Hapana, hapana, hapana. Saa hii saa 7 shule limekuja kufanya nini kwangu? Saa 9. Unajua saa 9. Unajua nikitumwa saa 9, saa 9 saa 9. Yes. Nikitumwa sitasema sitaenda kwa shimo. Hapana, hapana. Hata wewe saa hizi ukituma tuseme one of your worker umwambie enda mahali fulani. Na hii DCI haifanyi mchana bwana. Yeah? Boss. Ni 24 hours. Haya, niende kufanya nini huko? Sasa hamjajua aje mmetumwa na nani amewatuma mwaambie mwaambie mheshimiwa. Uko na namba ya Mr. Kinoti? Mimi sina namba yake. Unaweza kupatia, unaweza kuwa na namba ya mtu anaitwa Mr. Gitari. Nani amewatuma? Tell me the name, the name. Anaitwa Mr. Pius Gitari. Pius Gitari in charge special service unit. Haya, amesema muende mchukue mkuje kwa mheshimiwa. Mheshimiwa gani? Wewe sasa. House number 74. Ama namna gani si mimi najieleza tu vizuri. Haiwezekani bana. Saa 9 mpaka mngoje mchana bana. Acha niongee na wewe. Unajua inakuwa ni nzuri. Sasa ukisema mshahara tunapiga simu tu sio tuna hatuna maneno mlango. Hata ukisema namna hiyo tunangoja hapa tu. Lakini haiwezi. Lakini mpaka mngoje na heshima bana. Saa 9 usiku mmoja kwangu kufanya nini? Huyo mwenye ametumana mwenye ametumana ndio unafaa uli. Lakini nani anawatuma usiku bana? Wewe unaitwa nani? Hebu niambie majina yenu yote nijue nyinyi kwanza. Nakwambia ukiwa huko juu lazidi huko chini. Unajiona. Eh? Unataka mashida, ukitangaza na mtu ukitambulisha utaonaje? Eh? Mama first. Hai. Yetu atakuwa. Na mnaongea lugha tu moja. Lakini natoka kwa kabila moja tu. Watu tofauti tofauti na Kigamba, ukitaka Kikamba. Na mnaongea one tribe. One tribe. Yaani nyote ni kabila.